Guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If this is your first time here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Now, if you are joining us right now, is that Ambare na Amira wamepigana vibaya sana pale Syokimau na ni vitu ambavyo vilivutia watu wengi sana kwenye ile estate pale Syokimau. So Ambare anamwambia wewe Amira, afadhali tu ungebaki kule Dubai kwa sababu ukija hapa tutasumbuana sana. Now, one of the people that has been following this udaku so closely is the former Nairobi governor, Mike Sonko. Hey, Mike Sonko keeping up with the Jamal Rosafis. That is Ambare and Amira. Hata Sonko kuna mahali tena nasema, hey, mama Bobo ameleta shida wewe. So, I'm like, hey, ujamaa napenda udaku kweli. So, Mike Sonko keeping up with Ambare and Amira. Hii vita ungeingilia tu, hapo unaweza pigwa vibaya sana. That is it, guys. What do you think about Mike Sonko? Ujamaa napenda udaku. Aliacha kuwa governor, sasa amekuwa mtu wa moshene, amekuwa mtu fulani. Mtu brandi nini? Itabidi wa meti. But we need alcohol. Where can you get alcohol, sizey motherfuckers?